Acha nikuambie ukitaka kucheki dem ni mrembo. Angalia. She what? Ati mapua. Mapua, unashasikia sexy nose. Mapua ndio kusema. Wewe ujui bana. Dem utaka kuangalia unaangalia masikio. Kwanza masikio right. Wote sikia ga dem ni nganya. Kwani ukienda kushop gari unaangalia ga nini? Unaangalia bonnet. Bonnet. Yeah. Na pia usidanganye. Lazima uangalie boot. Ai. Boot lazima. Wewe uko nje, wewe unaanza hapa ti boot, boot nini? Masaidi mira, boot. Lazima uangalie kila kitu cheche. Yeah, you will say. Mwanamke ni mapua. Unaona mapua ndio iko kwa dashi. Mwanamke ni basi hiyo. Yaani nyie mnaka kitu kingine ya kuongelea ni madem tu, si ndio? Amwezi ongelea vitu ziko na maendeleo. Story zetu bana. Wewe sema kinyo unasema ni nini wewe unakuja kuingilia conversation? Sisi tunaongelea ganya ganya. Kwa ni dema kwa dem ni boot. Dem ni boot. Na by the way uliongelesha kaya kuhusu ile mambo ya chama. Chama? Ndio nilikuwa karibu, ndio nilikuwa namwambia. Unajua ulikuwa unaniambia nini? Haujaniambia kitu. Ilikuwa hapo next. Hapo next ndio ilikuwa. Wewe ndio uje goja, uje kwa pesa. Wewe ndio kimpa yes. Ulikuwa unaniambia. Banze zini story. By the way niacha nimwambie saa hizi. Tunataka kuform chama. Ati chama? Ai. Hizi vitu za mama sidai. Za mama. Prosecuted for that. Naona ndio. Mimi nipate kwa chama mimi siwezi ingia chama. Oh, wewe unajua every week na suppose kutoa punch. Alafu punch. Punch. Kila mse anatoa. Ndio punch. Sindio. Aje punch kwa nini? Alafu kwa hiyo punch unapewa do kiasi, ingine tunaweka bank. Tukiendelea hivyo in like a period of 6 months. Tutakuwa tunapewa loan. Loan kama 200k. Ai hapo sasa una loan. Unaona? Na unasema ni sasa tunagona toa punch every week tunapea. Hebu nipe hapo kwa loan. So ndio inatokea. Azma tukiendelea kuweka do fiti kwa kwa nini kwa bank? Napewa loan fiti kabisa. Hata milio. Imagine unajenga naye. Unaweza buy gari naye. Ngoja, na hapo hivyo mali umesema kupeana per week. Tunaenda na namba zama randomly. Si tunaenda na namba. So, yes, before that kwanza tunafaa tukue na leadership. So kama mimi nishasema mimi ni chair lady. Yes. So, Mimi ni chair lady. Kwanza nani ataanza kupewa hiyo do before tuingie hapo kwa elective position. Nani atapewa hiyo? Si unaweza anza kupewa do? Mimi nitaanza. But from chair lady tuna supposed tuchague na treasurer si mimi. Aye, mimi bana wewe cheki huyu mzee. Mimi ndo treasurer buda, wewe unashikaje pesa hata punch. Wewe usikuwa cheki huyu mtu. Huyu jamaa anataka nini? Umesikia bila ameweka ati punch alafu sema ati utampea do ya chama. Huyu jamaa atahepa huyu. Huyu mtu unajua kwao, huyu anaweza hepa na do. Mimi nasikia kwao. Hiyo story ya treasurer. Si treasurer ni mimi bana. Cheki wewe. Eh, manzi atapigania juu hii kitu mzee. Wewe decide cheki huyu jamaa. Sasa iko hivi. Next week Wednesday. Mzee anakaa na wasi tano. Ndio anakuwa treasurer. Na yeye ndio anapewa doa kwanza. Treasurer tu ni mtu mmoja. Doa kwanza. Anapewa doa ya kwanza. Isikue huyu jamaa. Unajua kila mzee punch. So hesabu. Ai kwa nini wewe unaweza kutoa doa kwanza cheki huyu mzee? Wewe uko na wasi wangapi wanaweza toa punch? Mu decide. Ai lakini mimi ni treasurer. Patana mnisho venye mme decide. Sawa? Lakini mimi ndio treasurer unajua unazidi uangalia. Mimi ndio nimeaminika. Angalia watu wameaminika. Wewe umeweka doa wapi na unanga doa? Wewe mwenyewe unatisho na punch unataka aje hapa hivi chama. Kwanza acha nikuambie, acha hata vile unapiga kelele. Acha niende nishughulike saa hizi. Unataka niko na mtu ngapi? Na wewe na kuhesabu kwa list. Mimi sile nimekurecruit. So nimebabisha. Hatume ni recruit mimi cheki mimi ndio nimekurecruit. Niambiwa hii kitu sahi. Wewe mimi ndio treasurer bana kama si hivyo ikae. Tujui kwao bana tunakuja hapa kuwa treasurer. Alafu kukimbia na do yetu. Mimi kwanza punch zisitoa. Hiyo chama imeisha. Ikae hivyo. Ai.